Habari za muda huu, karibuni tena kwenye mifumo yetu. Leo nimekuletea mfumo wa School Library Management System. Ni mfumo wa kumeneji uwazimaji wa vitabu pamoja na makala mbalimbali shuleni. Kwa kuwa shule nyingi zimekuwa na changamoto ya kumeneji vitabu, ikiwemo na kupotea na makala mbalimbali imekuwa anapoteza sana. Sasa tukaona kwamba tumeneji kwa kutumia this system. Mfumo huu tumeandaa kwa O level form 1 up to form 4, lakini pia unaweza ukapata hadi form 6, lakini pia hadi kwa primary bado inawezekana ukapata system like this. Ya kwanza hii tunayoona hapa ndio dashboard ambayo inatuletea uchanganuzi wa vitabu. Kwa mfano hapa inaonesha form 1 analysis, form 2 analysis, form 3 and form 4, lakini pia hapa inakuoneshea vitabu ambavyo vipo hapo vimechaguliwa. Tutaona kwa nini vinakuja hapa, lakini inatuoneshea analysis. Kwa mfano hapa inaonesha form 1 Kiswahili, kuna vitabu 60 lakini vilivyoazimwa, total books out ambapo viko nje vinaonekana viko chini ya 10, lakini form 2 Kiswahili kuna vitabu 60, lakini pia na form 3 Kiswahili hakuna kitabu. Form 4 mathematics, form 4 mathematics kuna vitabu vinne, hakuna kitabu, lakini vitabu vilipo nje ni vitabu vinne. Huu ni analysis ambayo inakuonesha tu kwenye dashboard hii baada ya kuingiza data. Sasa hizi system inatumikaje? Hapa kuna school name, jina la shule ambalo litakaa hapa, lakini ni mwaka gani ambao una manage utauweka, utauchagua hapa. Kitu cha kwanza kabisa utaanza kuchagua darasa ambalo unataka umanage. For instance, tuanze hapa form 1. Utabonyeza form 1. Hapa form 1 ndio inaonesha kwamba hapa kuna books, hadi books, kuna book out, kuna book in. Hadi book kama umepokea vitabu labda vya form 1, kwa hiyo unataka uadi vitabu hivyo. Kwa hiyo utakuja hapa, utakuja kufanyaje ku add books, utabonyeza hapa, then utasajili vitabu ambavyo vimeingia. Kwa mfano labda vimeingia vitabu vya labda tuseme Kiswahili, Kiswahili vimeingia tena, tunaona namba inakuja, copy number labda ni namba 45, ndio hiyo, lakini vimefika lini? Imefika today. Yani unaona ukisajili tarehe inakuja leo, ukisajili kesho itakuja kesho, lakini utaandika idadi ya vitabu vilivyokuja labda 50. Kwa hiyo kwa utakuwa unasajili, utasajili vitabu kwa namna kama hii. Utatumia hii hapa previous kurudi nyuma. Kwa hiyo tutabonyeza previous baada ya kusajili, lakini unaweza kaandika writer of the book kwa hivyo vitabu vilivyopokea, au kama ni makala, ni magazeti, ni taarifa zote za vitabu vya kusoma, inaweza kuwa textbook au hata vitabu vingine, unaweza ukavisajili hapa kutokana na vilivyofika. Baada hapo ukitumia previous kurudi nyuma, tunaona tunarudi, lakini tutaenda form 1, then hapa baada ya kusajili vitabu tutaweza kuchagua vitabu ambavyo umesha visajili from the list kwa kupitia ile namba. Kwa mfano tumesajili search book kwa namba ile ya usajili 45, tutaona tutapata Kiswahili viko 50, vipo 50. Aha. Na jina Kiswahili, kwa mfano ukichagua namba nyingine itakuoneshea ni jina gani ya vitabu na viko vingapi. History mfano viko 20, inaonesha kadri ulivyosajili. Ukiangalia labda physics vipo vitabu 10, kwa hiyo ni from the list tu unachagua hapa from the list. Baada ya kuona hii vitabu, lakini itakuonesha kwamba total books out ambavyo umeazima kwa hili somo la Kiswahili ambavyo viko 60,
tumeazima kitabu kimoja kiko kwa mwanafunzi. Naona total book in vitakuwa vimebaki ngapi? 59, ndio total remain. Ambao kiko out ni kimoja. Toto hii na toto hii inatakiwa iwe sawa, kwamba vitabu vyote na vitabu ambavyo nani inatakiwa iwe sawa. Sasa baada kujua hapa utakuja book out. Book out. Book out hapa ndio kwenye kuazima kitabu. Add book out. Yaani hapa mwanafunzi akija ataandikwa jina hapa, kama hujamsajili unaweza ukamsajili let's say Harry Ramadhani amekuja, tarehe inakuja automatic. Siku akija tu kwa today's inakuja tarehe automatic. Ameazima kitabu gani? Let's say Ramadhani ameazima chemistry. Namba ya kitabu hiyo chemistry labda ni ngapi? Ndio natakiwa unajua tu namba ya kitabu labda ni 104. Then akaazima tena huyo akaja, si lazima mwanafunzi azime kitabu kimoja, anaweza akaja akaazima labda civics ambao namba yake ya civics let's say labda ni 101, akazima tena kitabu kingine siku hiyo hiyo moja, akazima tena labda Kiswahili, akazima namba yake, ameazima kitabu namba ngapi? Namba 106, hiyo ndio Kiswahili. Kwa hiyo hapa ndo tuna manage vitabu. Yaani hapa ndo tunazima vitabu. Kisha azima hapo utarudi previous, then utakuja form 1. Ya tuko form 1, yes, form 1. Sasa hapa form 1 tunaona kwamba hapa kwamba vitabu ambavyo vipo out ukichagua saa hizi let's say hiyo utakutana na vitabu vimefanya geography, hiyo ni geography vimeazimwa. Lakini pia ukija book out utafahamu sasa vitabu ambavyo book in ambavyo vipo darasani, vipo ofisini. Yaani vipo ofisini ni vitabu vingapi? Vitabu vingapi? Kwa hiyo hapa tutameneji kwa this tutaweza kufanyaje kujua kwamba ni vitabu vingapi ambavyo vimefanyaje vipo na ni idadi ni ngapi? Idadi ngapi? Utafanya hivyo kwa form 1 hadi form 4. Lakini pia hii buku hii ni kwamba mtoto kalirudisha. Kwa mfano wewe Ramadhani lazima nini? Aliazima mathematics, si ndio? Akaja tena amerudisha mathematics. Hapa yani mtoto akirudisha ndio unakuja unajaza hapa. Huyu Eri Ramadhani karudisha tena let's say civics. Unaona? Huyu Eri Ramadhani tena akaja karudisha let's say Kiswahili. Let's say Kiswahili. Kwa hapa hivi ni vitabu ambavyo vimerudi darasa. Kwa hiyo inakumeneji kwamba kama hajarudisha mwanafunzi kitabu, itamuoneshea hapa kwamba hajarudisha nini kitabu. Lakini ukija book out ukija form 1 huyu ukaja book out utakutana na huyu kaazima physics lakini bado hakijafanyaje, hakijarudi kitabu hicho. Kwa hiyo ni rahisi kumdai au anapomaliza shule au kujua kwamba vitabu ambavyo vipo ni vingapi na ambavyo havipo ni vingapi. Na kila sehemu kwa mfano hapa mwisho nakuoneshea toto ya vitabu ambavyo vipo out. Itakuoneshea toto ambavyo vitabu viko out ni vingapi na hii ni vingapi. Kwa hiyo ni rahisi kumanage hii system, ni rahisi kuimanage. Lakini pia ni very simple kuitumia, ni very simple kuitumia. Na hapa itakuoneshea uchanganuzi wa vitabu hivyo. Nafikiri ni rahisi, karibu uchukue uipate hii system, itakusaidia katika shule yako kumeneji vitabu. Ni is a free, ni ya bure tu. Nitafute kwa namba hiyo hapo 0752 0764 10 au hii hapa kwa kupata uitumia.